Be wa maskuli 15 mamusingi kwa Kalawa mboni ni county ya Makueni ni mauneka kwa kukwata leu ila ni mbemba mboso na mauta makuwa itamia ila ikwetwe mbau ni kikundi cha Anglican Development Services Eastern kukutana nanza ila ya kumbilite isio kiofika nyo siya ilembeta ya ukamba wala nyo nukuende ya maskulu ni kibadoka nyo make siyo kiukaleb chalo nukutuelesia. Sukulu mbingi ya wodi ya Kalawa subcounty ni ambo nenesi ende no viti ya maumu manza na vala yu alimu maketo lazimika kumata nzingi siyo masomo ya maniwa na mono mono ndino wa masomo meti na wasamu onza kichu mano na maniwa inge alamu mite mesi lambi nenenza kukosa chao ya saa nisi ya samu onza ikilikono kana Kalawa ni nata meto ni mbua kana kwedheta na mbua ya kuyana evinda ila mbua ya leto ni kuwa kaze gume pinda ya corona masomo ni medheto mena vina mono na ma medho mena vina mwako nundu wanza ila ze kuwana mwanao siana mbinge iko ka school na ea weyo siendo ati ilio kukilasine ikitito kwe kalabu teke uwa kendo nundu wanza kwa ukwe shirika ya ADS taile kwa siana mwe ya mwono nundu wa continuous support pa school unekwito. We have been experiencing a lot of anger and pupils have not been coming to school because of the hunger that has affected the school, and you know that an empty stomach, with an empty stomach a pupil cannot concentrate. I want to take this opportunity to thank the ADS for providing us with the food. And with the food that has been provided to us, the pupils... Kitumi ni kiuwe shirika ya kanisa wa Anglican na ilaisi kanieta Anglican Development Services kana wendewe ADS. Yini yosete tambia kwa langevyo veanza ndino wa maskuli 15. Makina echa kilo mbe wangili 10 mwisi ya mbemba. Kilo mbe wangili 5 siya mboso na mauta lita manana na miongo mnana. Ndini wa maskulu wa suu. Madao sese sila siye anda ADSC. Ituweva ambavani tuila unchi liu kula tunenga maskulu. Kalawa wati tuenenga na liu maskulu 15. Na initoto tuenenga na kilo nkili 11 na mana tandatu siya mbemba. Na ito unenga na kilo nkili 5 siya mboso. Na mauta tuenenga na lita manana miungwa nana. Liu tuenenga na obete le kulati na iti teyandu ma siyasa. Ndu keta nundu wa siyasa. O keta nundu wa kutete sesiana situ evinda ye yansa. Iso menesa. Uri esiana yi kute ya kuka skulu nundu wansa. Alimwanini na asima skulu li kwa tiyote vyo u. Nime kwelesia kane tambia ya DS ya kumaita ya leuni ofisi mwanini kwa. Evinda ni esiana siyemewe nevyove yansa. Ndoma ni kutunga wabia nduwa muva angola wili wakua siyana kuwete waliu. Na siyani kuina nzaa. Bingi muna nundu. Unagilazi ya kwanza wali okoma. Utenze kukua kuwa chao kitha wadhi na mingi muna nundu mwe. Taasini tatunga muvea muno. Na ishirika yunga yende na uyadhima. Na yongelela. Na ayadhima munango. Munango mbe yangi na makika auto. Niku hili yuwe na nzaa. Kuina yuwa muno. Na asei maitu. Maina uwezo wa kuwedia, kusubia na kugweka andumaitu na siya nasitu. Nitukulia onake shirika ya ADS kusile kanisa ni Anglican Church. Ona silikali ili kili ile. Yuni tukulia tuwedia siya na vaskundi, lakini anasii kwa MSN aingi mekoma nanza. Milingi wa Mwavamu Tongo ITV kumavaa wodi ya Kalawa, sub-county ya Mboni, county ya Makueni. Nyeneta wa Kalebo Chalo wa Mutunga.